sauti yako tangaza kote injili usumjua Yesu upate ujumbe wamrudie Bwana hivi karibuni uaja ewe mwenzangu sema sema we usinyamaze pasa sauti yako tangaza kote injili usumjua Yesu waupate ujumbe wamrudie Bwana hivi karibuni uaja aliye haki yetu naye ametoa ahadi na ujira wetu mikononi mwake ndiye kitambo mwana wa Mungu atarudi ili atuchukue twende kupumzika aliye haki yetu naye ametoa ahadi na ujira wetu mikononi mwake ndiye kitambo mwana wa Mungu atarudi ili atuchukue twende kupumzika ewe mwenzangu sema sema we usinyamaze pasa sauti yako tangaza kote injili usumjua Yesu waupate ujumbe wamrudie Bwana hivi karibuni uaja ewe mwenzangu sema sema we usinyamaze pasa sauti yako tangaza kote injili usumjua Yesu waupate ujumbe wamrudie Bwana hivi karibuni uaja. Wamrudie Bwana hivi karibuni uaja.